Oh, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana, mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukitutazama na kutufuatilia. Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Kuhani Sami. Nimekuwa nikikuletea masomo mbalimbali yenye kujenga, lakini lengo langu ni kukuona kwamba unaendelea kusonga mbele. Tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya mafanikio zaidi. Ndio maana nimekuwa nikiandaa masomo mengi ambayo lengo kubwa ni kukufanya uzidi kustawi, uzidi kufurahia utukufu wa Mungu, uzidi kufurahia matunda ambayo Mungu ameyaweka ndani yako. Mungu anaweza kuwa ameweka mambo mengi. Watu wengi wameweza kuhujumiwa na adui kutokana na vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Adui anakuja kuleta upotofu. Kuna vitu ambavyo anakuja kuvivuruga ili akuchanganye katika mfumo, ili uweze wakati mwingine kuona kwamba wenda umetengwa na Mungu, lakini wakati mwingine ukajiona ni mtu ambaye usiyestahili, usiyefaa mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Hii ni mbaya sana, ni mitego tu ambayo shetani anakuja kuleta. Sasa kwa siku ya leo kuna jambo moja ambalo nakwenda kuzungumza na wewe, ambalo nitakufundisha tu kwa ufupi, lakini nitakuja kuendelea pia kwa sehemu ya pili, kama ambavyo nimekuwa nikikuletea sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ya kila masomo ambayo nimekuwa nikija nayo. Leo tunazungumzia ni kwa nini asilimia kubwa ya Waafrika, ni kwa nini asilimia kubwa ya watu, asilimia takriban 95 watu wanaishi katika hali ya umaskini, umaskini wa kutupwa, umaskini usiotamanika. Hii inaletwa na nini? Basi mimi nikushukuru sana, na unaweza kwa pia hujapata namba yangu. Kabla sijaendelea, unaweza kaandika namba ya kwangu. Nimekuwa nikisaidia watu wengi, nimekuwa nikisaidia mataifa mbalimbali. Andika namba yangu ya simu ambayo ni 0627405002, 0627405002. Namba hii nimekuwa nikiwasaidia watu wengi. Pia WhatsApp ipo. Nimekuwa nikibarikiwa sana na watumishi wa Mungu kutoka Philippines, lakini pia nimekuwa nikibarikiwa na watumishi wa Mungu kutoka Pakistani, lakini nimekuwa nikibarikiwa na watumishi wa Mungu kutoka Kenya, lakini watumishi wa Mungu kutoka Tanzania ni miongoni mwa watumishi ambao nimekuwa nikibarikiwa kufanya nao huduma. Na mataifa yote ambayo pia wamekuwa kutazama, mnaweza mkaendelea pia kunitafuta kwa njia ya WhatsApp, utanipata. Kama una changamoto yote ya ndoto, watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na masuala ya ndoto. Unaota ndoto ambao zingine zimekuwa unaota kitu baadaye kinakuja, wanasema mtumishi hii ni nini? Lakini pia kuna mwingine anaota ndoto inamsumbua, imekuwa ikijirudia, ameiota leo, ataiota kesho, na anakuwa haelewi nini maana ya ndoto hiyo. Sasa unaweza kanitumia ndoto yako na mimi nikakusaidia. Nataka tuangazie ni kwa nini asilimia kubwa ya watu wengi tumekuwa tukiishi katika maisha ya kiumaskini. Je, ni mpango wa Mungu? Hapana, si mpango wa Mungu. Je, ni mpango wa adui? Yes, inaweza kuwa ni mpango wa adui kabisa, lakini moja ya vitu ambavyo vinakuwa vinasababisha kwa sehemu kubwa, wakati mwingine unaweza kuwa ni wewe mwenyewe. Kwa nini nasema wewe mwenyewe? Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa mwenyewe usivitilie umakini katika kuvifuatilia, lakini pia wakati mwingine unaweza kuwa unatamani kuweza kuvifuatilia, lakini kuna vitu vikasababisha usiweze kuvifuatilia. Jambo la kwanza ambalo limekuwa likileta umaskini sana kwa watu wengi ni elimu. Nikisema elimu, ukosefu wa elimu. Ili mtu uweze kufanikiwa unatakiwa elimu, si elimu tu ya darasani, hata elimu kama hii ambayo nakuwa nakupatia, wengi wamekuwa wakikosa. Wakati mwingine Mungu anapotaka kukubariki huwa anahitaji kukupa mtu ama msaidizi ambaye atakutoa hapo ulipo, kukusindikiza katika mafanikio yako. Tunasema ni watu wa hatima yako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hawa watu unaweza kawa ni mzazi wako, hawa watu wanaweza kawa ni mwalimu wako, hawa watu wanaweza kawa ni kiongozi wako wa dini ambaye amekuwa akikuongoza, mtu ambaye hukusaidia, kukusindikiza katika mafanikio yako. Tunamwona Adamu, Mungu alimpa mtu wa kumsaidia kumfikisha katika hatima ya kwake ambaye ni Eva. Tukimwangalia mtu kama Adamu, aliweza kuletewa na Mungu msaidizi wa kuweza kumfikisha katika hatima ya kwake ambaye ni Eva. Sasa hii huwezi kuipinga katika maisha yetu haya ya sasa.
kwamba ni lazima aje mtu wa kuweza kukusindikiza ama kukufikisha katika hatima ya kwako, kwa kukuambia, kwa kukuelekeza, kwa kukuonyesha. Bwana Yesu atukuzwe sana. Elimu limekuwa ni jambo moja ambalo limekuwa likiwazuia watu wengi kuweza kufikia ndoto zao, ama toka katika hali fulani ya umaskini. Unakosa elimu ya kuweza kufanya biashara, unakosa elimu ya kukufanya uwe na kazi nzuri ambayo itakupatia ujira mkubwa zaidi. Hii na yenyewe imekuwa ni changamoto sana, elimu. Jambo jingine ambalo limekuwa ni sababu ya kuweza kuwazuia watu ama kuwakwamisha kufikia katika hatima zao za utajiri ambao Mungu ameweza kuahidi, ni tuangalie kwamba ni fursa, ukosefu wa fursa za kiuchumi. Ukosefu wa fursa za kiuchumi, hii imekuwa pia ni changamoto sana la kuwafanya watu wengi waendelee kubaki katika hali duni. Asilimia kubwa wamekosa fursa za kiuchumi. Nazungumzia kwamba wengi wamekosa mitaji ya kuwafanya pia waweze kufanya biashara kubwa za kuonekana. Wengine pia wamekosa fursa za kiuchumi kupitia pia vitu wanavyovifanya, masoko. Na kwa pia wakati mwingine unapishana huko eneo fulani. Kwa mfano huko Dodoma, tunaona kwamba Dodoma kuna fursa labda za kilimo cha zabibu, lakini pia wewe unakuepo huko sehemu fulani ambalo unafanya kazi ama unafanya shughuli ambayo katika eneo hilo hakuna fursa kama hizo. Tukiona ndugu zetu Mtwara, Lindi, wamekuwa na fursa za kilimo cha korosho, lakini pia unaweza kaa unakuwa mkoa mwingine, unakuwa huko Mwanza, unajikita katika kilimo cha korosho. Ni vitu ambavyo, fursa ambazo zinapatikana Mtwara ukiwa unafanya kilimo cha korosho, na ukifanya shughuli hiyo hiyo kwenye mkoa mwingine ni tofauti. Hii imetusababisha kwamba watu wengi wamekuwa wakipishana na utajiri wao, fursa zao, kutokana na kukosa fursa ama kutonusa fursa ambazo zipo katika maeneo yao. Unaweza ukaa huko ziwani, shughulika na bidhaa ambazo zinahusiana na uvuvi. Huko utaona kwa jinsi gani Mungu anakusaidia pia kuweza kukuinua katika shughuli ambayo unakuwa unaifanya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tumekuja kuona kwamba watu wengi wamekuwa wakishindwa kuangalia fursa, kwamba hapa kwa kipindi hiki afanye nini, kwa eneo aliyopo ashughulike na jambo gani. Imekuwa ikiwafanya watu wengi kupishana na fursa ambazo zimekuwa zipo katika maeneo yao. Wakati mwingine unahitaji kumuuliza Mungu sana katika kile ambacho unataka kukifanya. Je, ni wakati sahihi wa ukifanya kwa majira hayo? Je, ni majira sahihi? Wakati mwingine tusikilize sana sauti za Mungu, na unahitaji kukutana na mtumishi wa Mungu pia aweze kukusaidia katika maombi. Je, hicho unachotaka kukifanya, Mungu anazungumza nini? Unaweza kuwa hauna uwezo wa kuisikiza sauti ya Mungu. Wako watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kuzungumza na Mungu juu ya hatima ya kwako. Unataka kufanya jambo fulani, onana na mtumishi wa Mungu, umshirikishe kile ambacho unahitaji kukifanya, na Mungu mwenyewe atazungumza na mtumishi wa Mungu kuhusiana, je, jambo unalotaka kulifanya kwa wakati huo ni jambo sahihi, au usubirie kwanza wakati wa Mungu, au ubadilishe jambo ambalo unataka kulifanya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakiwakwamisha watu wengi, ama wamekuwa wakipishana na mibaraka yao na fursa zao, kwa kulazimisha kufanya vitu bila kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo jingine ambalo litakuwa ni jambo la tatu ambalo nataka kulizungumzia ni jambo la mfumo wa kiuchumi usio sawa. Mfumo wa kiuchumi usio sawa, hii inatokea kwamba watu fulani, kikundi fulani kinajilimbikizia aidha rasilimali ama uchumi kwa ajili ya kufanya uchumi wao tu wao. Labda jamii fulani katika eneo fulani, wao ndio wanajilimbikizia ama wanatengeneza mazingira ya shughuli fulani wanazozifanya kwamba ziende kwao tu, yaani ama tabaka lao tu. Unakuta labda uko sehemu fulani, mko watu wengi,
katika jamii, lakini wanatokea kikundi cha watu wachache ambao pia wao wanajimilikisha kwamba wana haki ya kufanya hiki ama kufanya biashara hii. Unakuta hizi pia wakati zinatujenga sasa, sema kazi ile labda ni ya watu fulani, kazi ile anakuwa ifanye wa Masai. Kazi unakuta kile kitu ambacho kinatakiwa na wewe ukifanye, lakini unahisi kwamba ni cha wanatakiwa wafanye shughuli hii wafanye watu fulani. Hii na yenyewe imekuwa ni sababu ya miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutufanya kuwa maskini. Fursa zipo, lakini unaziona kwamba haikuhusu moja kwa moja, au watu wenyewe wanatengeneza mazingira kwamba jambo fulani yanatakiwa walifanye wao. Ukitaka kupata biashara ya maji, unatakiwa waone watu fulani ndio wanashughulika na hiyo biashara. Hii imekuwa ikileta matabaka kwa watu, kwa watapatikana watu walionacho na watapatikana watu wasionacho. Ni mifumo tu ambayo inatengenezwa na watu, ambako pia unahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya kuweza kuona unavukaje katika hili na unatoaje hizo fikra potofu ambao tayari adui ameshazipanda kwako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jambo jingine ambalo ni jambo la 4 na nitakuwa jambo langu la mwisho kwa siku ya leo, alafu tutakuja tuendelee tena na mambo 4 mengine kukamilisha mambo yetu 8 ambayo yamekuwa yakisababisha tuendelee kubaki katika umaskini. Nimezungumzia jambo la 3 kwamba ni mfumo ambao unakuwa umetengenezwa eza na watu ama jamii, kwamba kuonekana shughuli fulani itakuwa wafanye watu fulani tu, shughuli fulani wafanye watu fulani. Hiyo ni mifumo ambao pia imekuwa ya kujilimbikizia mali ama pia ya kumilikisha kwamba shughuli hii atakiwa ifanywe na watu fulani, inakwenda pelekea watu wengine ama vikundi vingine kukosa fursa ya kiuchumi katika jambo hilo ambalo limekuwa likifanyika. Jambo jingine ambalo nataka kulizungumzia hapa ni ajira duni zisizo na mshahara wa kutosha ama wa kutosheleza. Ajira kwanza zinakuwepo ni chache, hata hizo chache zinazopatikana zinakuwa na mshahara usiotosheleza. Bwana Yesu atukuzwe sana. Unakuwa ukupata kwanza ajira inakuwa ni jambo gumu sana, na bado unapokuwa unaipata ajira yenyewe inakuwa bado unakuwa unamnufaisha yule mwajiri na sio mwajiriwa. Hii na yenyewe imekuwa ikisababisha pia kuweza kufanya watu wengi kubaki katika hali ambayo inafua. Unapata mshahara, lakini pia mshahara unaishia unaweza wakati mwingine ukaishia kwenye nauli, wakati mwingine ukazidi. Unakuja kupiga hesabu nauli ambao unaitumia kwenda na kurudi kazini, bora ni nyingi kuliko mshahara ambao unakuwa unaupata. Lakini pia wakati mwingine hata huo mwingine, hata huo mdogo, hiyo ajira tu ya huo mshahara mdogo huipati. Hii ni yenyewe jambo ambalo limekuwa likiendelea kusababisha pia watu wengi kubaki katika hali ya umaskini ambao umekuwa ukizidi kuwafanya watu waonekane kuwa wanyonge. Wakati mwingine umaskini mbaya sana umesababisha watu kumkufuru paka Mungu. Unakuta aliyenacho unakawe maskini, unaanza kulia sasa kwa Mungu. Unakuwa unaweka malalamiko yako, kwa nini yeye kapata, kwa nini mimi? Kwa ni vitu hivi ambavyo pia vimekuwa visababisha kwamba watu wengi tumeshindwa kubarikiwa zaidi kutokana na hali zetu, kwamba tunashindwa kwenda kwa Mungu shukuru. Tunapokuwa Mungu anataka tunapokwenda kwake tushukuru. Wengi wamekuwa wameingia kwenye mtego huu. Una hali fulani unapitia, unasahau kwamba kuna kumshukuru Mungu. Mungu anahitaji kumshukuru kwa hicho kidogo kilichopo ili akuzidishie. Anahitaji Mungu. Watu wengi wamekuwa wakijihalalishia kutokutoa sadaka kutokana na vipato vyao kuwa vidogo. Wasema Mungu wewe mwenyewe unaona hali yangu hii, nitakutolea nini? Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivikosea, na shetani amekuwa akifurahia kwa kuwa ameweza kutuweza na kututeka katika eneo kama hilo. Kwa hiyo ukija kuangalia ajira zinakuwa duni, bado ajira unayo lakini mshahara hautoshelezi. Kwa hiyo inakufanya uendelee kubaki pale pale. Kila siku utakuwa ni yule. Tena mbaya zaidi, unaweza kuwa una kazi inaweza kaonekana nzuri kwa jamii, lakini unakuta sasa wewe ambaye unakuwa unaifanya hiyo kazi unakuwa una majukumu makubwa zaidi. Kwanza ya kuifanya hiyo kazi, 2 ya kufanya kile kipato ambacho unakipata ukiweze kumudu maisha kwako. Kuna wengine wanasema kabisa mtumishi kweli, wakati mwingine inakuwa ni bora hata mtu ambaye anakuwa hana ajira.
kuliko yule mwenye ajira. Unakuta ajira unayo, lakini kwanza inakubana muda wako, unashindwa kufanya shughuli zingine, lakini pia mbili, hata hicho ambacho unakuwa unakipata kinakuwa kidogo, hakiwezi kukizi hata mahitaji ya familia. Basi mimi nikushukuru sana mtumishi hapa ambaye niko nazungumza na wewe, ni kuhani Sami, ambaye nimepata nafasi kwa siku ya leo kukupa sababu baadhi ya kwa nini watu wengi wamekuwa wakionekana kwamba wamekuwa na umaskini. Zaidi ya 95% wamekuwa wakionekana kwamba wanakuwa na umaskini, tena umaskini ambao umekuwa ni mbaya. Hii imekuwa ikisababisha tumekuwa tukimsahau hata Mungu. Unakuwa hauna hata muda wa kwenda kwa Mungu kumwambia Mungu asante kwa neema ambayo umenipatia, kukumbuka hali ambayo unakuwa unapitia. Tumshinde shetani. Kuanzia leo tuanze kumshukuru Mungu, hata kama unapitia magumu kiasi gani. Kumbuka kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa hiki. Mungu asante kwa kazi hii ulionipa. Mungu ikumbuke kazi yangu, nizidishe katika hiki ambacho ninakuwa na. Tunamwona Mungu, kanuni ya Mungu ilivyo. Mungu huwa anazidisha kwa kile ulichonacho, huwa anaanzia na kile ulichonacho. Mungu, kanuni ya Mungu huwa aanzi sifuri, huwa anaanza na moja. Haleluya! Mungu huwa anaanza kwa pale ulipoanzisha wewe, ulipoanzia. Mungu anamuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Na fimbo. Je, asingekuwa na fimbo Mungu angefanya nini kwa Musa? Mimi nikushukuru sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa ambao unaendelea kutembelea kurasa zetu. Asante kwa ambao unaendelea kusubscribe YouTube za kwetu. Na kwa wewe ambao umekuwa ukiendelea kunitumia ujumbe wako mfupi, Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwa.